our officers walitumiwa kazi na njia mbaya hata kuuza mzee ya kitendawili. Hizi ni kazi gumu. Kama kuna watu wameumia, ni regional commissioner na machief. Kuuza hiyo mzee kama huko kwetu, ilikuwa ni kitu haiwezekani. What we are going to do is to deploy the national government administration appropriately and positively for the benefit of the people of Kenya. Hao maofisa wetu tutakaa chini na hawa, tuwapatie kazi ya usalama, kazi ya maendeleo, kazi ya kilimo, na ni watu wazuri, ni vile walitumika vibaya. Na kwa hivyo ningetaka kuambia officers wetu wote, nyinyi ni kutumika, mlitumika hamuna makosa yote. Sisi tutakaa chini, tumpatie kazi ya kusaidia wananchi, ya kufanya kazi ya maana, kazi ambaye iko na mazao. Kwa sababu hiyo kazi mlikuwa mmepewa na sisi tulimwambia haiwezekani. Kwa sababu sisi tulikuwa kwa ground. Yenye unakuja mnaambia raia wanasema ndio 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 ndio. Mkiondoka sema tuko pale kwa hasara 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 hasara. Na pongeze machifu. Kama huko kwetu machifu wa kwetu ni wajabu. Unajua hii mzee akitendawili hapo ana agents. Machifu walipatiwa pesa atawatafuta agent. Wakaweka mfuko, wakakula na mabizaa. Kwa sababu hii pesa ya siasa, haina deni, haina receipt, hakuna mtu naweza uliza ya sumari. Kwa hivyo sisi, hakuna siku regional commander wa polisi na wa AP tutakupigia simu kukuambia tuwebe uangaishe ile mtu anapinga mwili ya mtu. Hiyo hapana kazi yako. Wewe pambana na mambo ya usalama. Hatutatumia polisi na DCI kutusaidia mambo ya siasa. Kwa sababu hata tungetaka watusaidie hawawezi. Si wameambiwa wasaidie kitendawili, si wamekwama. So utawasaidia watakusaidia na nini? Hiyo hapana kazi yao. Na hiyo kazi hawawezi, hawajui. Kazi ya siasa, governor na MPs wote, mpange siasa yenu. Hakuna machief iko available kusaidia nyinyi kwa siasa. Wewe ujue vile utakaa na watu yako, wafanyie kazi, uongee nao mzuri. Chiefs, assistant chiefs, police will not be available to do politics. Even for UDA people and Kenya Kwanza, they will not be available. Hao watakuwa na kazi ya maendeleo.